Senior Dave TV. Nakuuliza kwani afiki? Madam acha kunisubua. Nakuuliza afiki ni saa ngapi saa hii? Hebu angalia kwa hiyo saa yako. Sasa wewe umeniambia tu anakuja. Acha nikuweke mic ndio tumpigie simu. Hebu kumpigie saa hii saa hii. Wewe una shida ukinisubua kwa nini? Ah, mimi nauliza. Siwezi kukupatana na yeye na huko. Wewe aliniambia ati alikuwa anakuja na tumeongea na yeye saa hii akaniambia anajua kwa hapo. Acha kunisubua. Hebu harakisha mpigie simu. Umuulize amefika wapi saa hii. Nini? Si umpigie simu? Hebu mpigie simu. Mpigie simu saa hii. Na uharakishe. Haraka haraka mpigie simu. Si umpigie. Madamu acha kunisubua. Nakusumbua na nini? Wacha kunisubua. Na nimerudi hapa nataka ameniambia anajua kuku wako ulimpea direction. Saa hii hajafika. Kwani mimi mlikuwa mnanitoa kwenye mnanitoa mkuje mniweke hapa. Hiyo masaa yote na nataka tumeet na yeye. Sai, sai. Hebu ndo angalia ni nani. Umekuja hapa kuni command eh? You see, director unasonga wapi? I see what. Mimi sijaona. Ngoja tuone. Ah, mister ni wewe? Oh, so hata huishi bali na hapa. Ah. Naishi tu hapa hivi kwa nami hapa nyuma. Before uingie, kuna madamu yuko hapa na ananisubua sana. Bro. Mimi nataka uende uongee na yeye kwa sababu mimi amenichosha. You are disturbing. Ah, kumbe ni wewe. Wata ni depo studio. Ende, talk to me. Mimi hata sina mambo mengi mimi. Sina mambo mengi. Umeamua sasa ukuje huku? Eh, nimefika huku. Uliko nataka aje. So mko mnaongea nini? Wacha kuambia tu. Songea hivi kiasi. Sasa mimi nilikuwa nataka tuongee venye mimi nitakurudishia mtoto turudiane. Wewe nirudishie mtoto. Mtoto nakurudishia. Sasa mimi nimekuja nimeongea na huyu. Mimi sijui mliambiananga nini the other time. Lakini acha tunikuulize. Acha tunikuulize pale. Wewe pesa kiasi imefanya kila kitu ikuwe ikuwe nini? Ikuwe trouble kila kitu imeenda hivyo. Tumeluza everything mtoto nini? Acha nikuulize tu kitu moja simple. Unaniuliza nini? Mimi sina ubaya. Unaona? Mimi sina ubaya. Mtoto ulipeleka wapi? Mtoto anakuja. Nimekwambia nipe 1 week mtoto ni anakuja. Wewe usitake kujua maneno mingi. Penye mtoto wako, mtoto nimepigiwa simu, mtoto wako safe. Wewe just wait for the child. Acha maneno mingi. Wewe mtoto wako safe, ako kila kitu iko sawa na mtoto. Wewe ngojea. Na MCA mlikuwa mnasema nini na MCA? Shughuli wacha tu tuongee sinzia. Hey, unataka nikuulize nikwambie mara ngapi? Mimi nilikuwa kwa biashara. Na hapo ndo tulikuwa tunakulia. Hata hiyo shati umevaa, unaweza toa saa hizi. Acha nikwambie kitu moja. Unaniambia nini? Hujanileta hapa hivi tu argue. Mimi nimekuja hapa juu ya mtoto wangu. Nawe nimekuambia. Nasijakuja hapa juu yako wewe. Mimi nimekuambia mtoto mngoje, mtoto one by one week ni organize mtoto akame. Duro nilienda police station na nikaandikisha kila kitu. He, hata ungeenda kwa local si vibaya. Do you know that? Sijui. Mimi nakuuliza nakwambia mimi Kenya nataka tu niturudiane take kila kitu kama uniambie yes mtoto utaleta lini na lini utaleta lini mtoto na kwa mimi nipe 1 week ni organize but nika una get high tulia mtoto atakuja hata utaka kumpeleka kwenye nyumbani haina shida na mbona huko unaniambia umempeleka kwa MCA ulikuwa unaniambia umempeleka nyumbani ilikuwa biashara na mimi singekwambia jungekata obvious. Hakuna venye ningekwambia napeleka mtoto hivi na hivi. So ulikuwa umemuuza ama ulikuwa umempeana? Siwezi uza mtoto. Mimi mtoto nilikuwa nimepeleka huko kuna kitu tulikuwa. Huyo mtoto hata inaonekana si. Huyo mtoto ni wami ama ni wa MCA? So unajua wewe hiyo si kwenye tulikuwa na wewe kwani ulikuwa umefunga macho ama ulikuwa kipofu? Mimi ndo nauliza ni wangu ama ni wa MCA? Mtoto tumeishi na wewe for all those years. Unajua kwa mtoto ni wako, mtoto mnafanana. Ni wangu ama ni wa MCA? Mtoto ni wako. Jori inaonekana hizo masiku zote za lukuu unalanga pale ulikuwa unalaga kwa huyo mjamaa hata kama tulikuwa tunalala na yeye mimi nimejipanga si siwezi pata ati nyumba ya MCA najua kwa na bibi lakini ana watoto so I took my child there ndio at least I'm keep company wewe nikijaribu kukuambia hivyo it's like unaniambia niliuza mtoto yani utaki kuelewa wewe hata unaweza muuza kama unaweza pangia mtu kwa nyumba akuja wao unasema anaishi na bro yangu unajua sasa siwezi za mtoto wangu asingekuomba ruhusa cause uwezi tikia kitu kama hiyo wewe hata hauna utu hata kidogo na mimi hata siko hapa juu yake juu hiyo story mimi tu hata ni heshima ya Dave mimi bure hiyo mazee mimi hata singe
Miche inataka tu ni mtoto, wacha tu nikwambie. Mtoto anakuja. Ndio nakwambia miche inataka tu ni mtoto. Okay. Nipe one. Chenye mlikuwa mnasema na MCA mazee, mlikuwa mnaongea sijui mlikuwa mnafanya nini, mambo mingi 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 mingi. Hiyo ni raha yako, wewe ulifuata unataka, si ndio? Yeah. Ulifuata unataka na ukajifurahisha venye ulikuwa unataka. Mimi siwezi wapea namba ya MCA. Do the first thing. Mtaanza kumpea neno mingi na akona mtoto wangu. Akiza kata na mtoto wangu naweza enda wapi? Tuanze kumpea a lot of headache. Kama wewe unajua sasa hivi unaweza ongea vibaya sana. Si ati sikujui na sikuelewi. Uanze kumtusi kumuita malaya MCA sijui nini, tafuta bibi zako, acha na bibi za wenyewe. Umpe pressure. Sasa hii pressure ipanda juu, anipigie simu sasa aniambie hadi mtoto. Acha basi nimpeleke kwenye nitampeleka. Tumeluzi mtoto, tumeluzi nini? Wewe tulia, niongea na MCA, tuongea venye huwa tunaongea. Kama tutaongea na yeye mtoto, the child will be back. Fanya hivi. Fanya hivi. Na MCA madam. Mimi namba ya MCA. Sipo wanako anaongea na yeye. Mimi naongea na yeye. Kuna kiburi mingi na hata hakuna kitu. Kuna kiburi mingi hata ikue, acha ikue. Mimi niko hivyo na siwezi badilika. Ulikuwa unaniambia kwa sijui nakupenda ilikuwa gatu ni ujinga. Yeah, ilikuwa tu unafahamu. Acha ikue ni ujinga. Girls run for the money, we don't run for men who are broke. Oh, sasa hivyo ndo unaongea. Yeah. Tupatie namba ya MCA. Isi kutakuja kuikumbuka, acha nikwambie ukweli. Nikumbuka isi kutakuja kuikumbuka. Kuikumbuka my foot. Haya. Chukua namba ya MCA na usimpigie na kiburi. Huyu ni mtu ako juu, So hata namba zingine uachukui. Hata unamjua. Tu unamjua. Nika sasa tulikuwa tumekuoa na ume wawili. Unamjua kwaagi jua na kwaaju. Yeah. Sawa, haina shida. Mimi bora mnipatie mtoi wangu. Mimi rasmi. Wewe tulia, ni nini? Wewe ndo nipeleka mtoi ama ni nini? Nimekuambia bora unipatie mtoi wangu. Yeah, wewe cool, mtoto atakuja. Acha maneno mingi. Hiyo maneno mingi ni atie. Wewe kuwa kali, mtoto anakuja. Nastaki maneno mingi. Wewe na wewe usichukue namba, ni nini mbaya? Taki simu ifunguke. Niekea. Kwani nafunguka na nini? Niyo namba MCA, hebu mpigie. Mlikoordinate hata na wazazi wako. Mlikoordinate hata na sister yako. Nikuwe nyote mko hivyo. Wewe acha ku include familia yangu. Wayuko hivyo. Mimi niite mimi peke yangu. Maya niko hivi. Kuinclude mambo ya sister sijui nini, hebu ni nyamaze MC apigiwe juu apendi makelele. Nini utulie? At 28, bado narukaruka tu. Na bado sijamaliza. Nitaacha kurukaruka nikifika 50. Full stop. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. So, achukuangi simu. Huyo achukuangi simu. Sina kwambia watu hivi namba hivi ajui. Huyo namba hivi haizi chukua. Kuna venye simu yake imeloketiwa. Any number that is new, achukuangi new number. So maybe pigie chini mwenye anafanya mfanyikazi wake wenye wako close. Hebu mtext. Umuulize kama MC yako karibu utasikia. Mista, umekuwa ukiishi na huyu mwanamke hivi? Amebadilika. Amebadilika sana. Lakini maisha will change. Wacha nikwambie. Si hivyo, acha hivyo. Nimebadilika hata kuliko Zuena saizi. Mimi ni more. Tajua ujui, mimi ni more fire. Hii inaitwa maisha. Ukikaa hivi hivi, utapitwa na wewe. Unauza mpaka mtoto. Fuck, nitakuambia mara ngapi sijauza mtoto. Mtoto nilimpeleka huko for vacation. Mtoto namuendea, nipe 1 week. Nitakuletea mtoto wako. Full stop, umpeleke kwenye utampeleka. Kisikia utamsomesho, umsomesho. Kisikia akae nyumbani, akae. So mizo maswali mingi, sasa niko na stress. Taki maswali mingi. Wewe ngojea 1 week mtoto wako anarudi. Okay, so madam, it means that mapenzi yako na MCA ni kama mulikuwa muna exchange na mtoto. Right? Kitu kama hiyo. Kwa nini ukafanya hivyo?
sasa mimi ningekaa aje na mwanaume kwa nyumba? Mimi ni mwanamke. Baidha pesa za wanawake zinakuwa na uchungu sana. Hakuna venye mimi utashinda kwa nyumba, umelala hapo, uexpect mimi niende job asubuhi hiyo baridi. Mimi nikuletea chakula hapo na nikuvalisha na nilipe rent. Ulisikia wapi? Ha! Katafute wale wa kijiji wenye hawajajua kujanjaruka. Mimi wrong number tafadhali. So hivyo ndo unaongea? Si kwa ubaya. Sasa mimi unaniambiaje mimi? Yes, nimekuvumilia, yes, but it's like mimi nikaona acha niende abroad nipate pesa, at least nifanye kazi nyingine. Human trafficking hiyo, at least iko na pesa nipate dough. Ndio at least niweze kukukeep kwa my house, ukule, ukunywe, uvae na nilipe rent. Na uko so comfortable human trafficking? Yeah. Job ni job. Na hawa wasichana unapeleka wanaenda wapi? Nilikwambia hiyo maneno usiniulize. Hiyo maneno utauliza mkipatana na MCA, ndio atakwambia. Ule msichana alikuwa anafikisha wasichana kwa boda, kuna mwenyewe. Hiyo mambo atakwambia. Juu mimi honestly from the bottom of my heart, mimi sijui kwenye wapi. Na kitu mlikuwa mnaduka wasichana? Ndio asijue kwenye wanapeleka. Kuna dawa tulikuwa tunawapea, tunawekea ndani ya drinks. But hiyo dawa unajifanya tu, inakufanya tu kuwe azim, ni kama umechanganikiwa, ujui penye uko, hivo. But uwezi nini collapse, uwezi nini, uwezi tupa focus kabisa, azim ile tu unakaa, tuwe tu uko tu hivo. Na tulikuwa tunaiendea Tanzania. Hiyo dawa? Yeah. Na mimi ndo nilikuwa natumwa. Huyo alikuwa naenda safari na uko huku na uko. Alikuwa na lala inze. Ananiambia kwa job. Sasa hata una aibu. Hiyo ndo ulidunga mtoto pia ukimpeleka kuuzia kumzie MCA. Mtoto si kumdunga, mtoto alikuwa anajuana na MCA before, na nilimwambianga anyamaze. Hey. Asikwambie, akikwambia ndamchapa. Kwa sababu tunatafuta pesa. Huyo mtoto wangu anataka akae vizuri. Mtoto wa 2 years. Yeah. Kama wewe utamchapa. Nitamchapa anyamaze. Mbona ya kuweka hiyo maneno yote? He, huyo wangu anajua. Nilimwambia what happened? Huyo mtoto alitoka aje kwa nyumba. Uliambia bwanako aje? Mimi nilimwambia mtoi nampeleka ushago wakae na mam. Ndio mimi na mimi juu asubuhi juu huyo yuko job, at least. Ulisema mko na msichana wa kazi? Yes, msichana wa kazi alikuwa, nilikuwa nimemvuta kazi. Alikuwa anaitisha anasema nimuongezee mshahara. Na mimi si kwa trusted na huyo msichana wa kazi kwa sababu mara mingi anashinda akiniomba ruhusa. Ananiambia ati ni pay off mara 3 per week. It's like tukavurugana, nikamwambia mimi mara tatu per week siwezani, nitakukata mshahara. So like tukavurugana, tukasema daddy is home, juu yuko nyumbani, at least nitanini na mtoto, anapeleka mtoto shule. Lakini nika sasa juu mimi nilikuwa nalipwa na MCA, akaidisha mtoto, walikuwa nakaa na babake, anapelekwa shule, wanarudi, kila kitu iko sawa. But yeah, is a girl, she's a girl. So mimi MCA alinidisha mtoto because her bibi yake ni Tess, haezi pata mtoto. Ni Tess haezi pata mtoto. So mi juu ya pesa nikafanya hivyo. Juu najua MCA tunajuana naye, tuko na uhusiano, haezi peleka mtoto wangu anywhere. So kani do uko na pesa, ulikuwa unatafutia nini? Uko na pesa yeye, ulikuwa unatafutia nini? Si ati nilikuwa nakutafuta, wewe ndio ulinianza. Kama ungenianza hatungepata mtoi. Wewe ulikuwa unaniongelesha nini? At first wewe ulikuwa unanipigia simu kuniambia nini? Ati nilikuwa kupigia simu, wewe ndio ulinianza. Mimi was a secretary, mimi nimejiweza na pesa yangu. So mimi wewe sijui ulikuwa unani, wewe hata ni waka wa huko nje, mimi so sijui hata ulikuwa unanikatia nini. Hata in fact ningejua I will never, singe dare. Have you never mali we ipo ndo unaongeanga? Mimi hata sijui naongea na wewe nini hapa hivi. Hata sijui hata nimekuja kufanya nini hapa hivi. Si ati nimekuja kufanya. Mimi nimekuambia from I'm humble. Mimi nakwambia wait 1 week iishe, mtoto nitaleta. Wewe uzeze, mimi nataka mtoto wangu. Nakwambia utanipea pressure. Sasa hizi nikupee namba ya MCA ama huyo nini wake, huyo mdogo wake, mpigie simu anze kumpea maneno. Umjaze maneno kwa kichwa. Hata MCA akifika hivyo kwa mlango, si hata atasikia kufaint. Fanya hivi. Fanya hivi, serikali itachukua mkono wake. Najua kuna serikali. Yeah, itachukua mkono wake. Jusa ulijifanya mimi ukaenda kwa MCA, sijui nini, amekuwa ni mtu wako, ni bwana. Yaani tumekuoa watu wawili. Umeolewa na huyo. What kind of a woman? Wewe ujui, acha hata mimi. Wewe hujapata mwenye adi anakuliwa na watu watano. Acha hata mimi kudate na watu wawili. Wewe ujui wewe. Mimi sijui nafanya hapa nini.
I just don't know. Sijui nafanya nini hapa. Wewe enda, ujui unafanya nini, go. Your child will nitakuletea mtoto. Hata naweza mleta huku kwa huyu atakunini, atakuita, akwambie mtoto wako hapa. Yeah. Sijui sasa nitafanya nini? Hebu kwanza simama. Mimi nataka nikuambie hivi. Mimi mtoto wako nitakuletea na mimi mambo ya mambo mob. Na kwanza nataka utoe hiyo shati yenye nilikununulia. Ha. Ulinunulia? Yeah. Ulinunulia? Yeah. Mimi vitu ngapi nimekununulia? Hehe, mimi sijui. Vitu ngapi nimekununulia? Nini na nini? Hebu kaa. Zitoa hapa. Nini? Hebu count one by one. Huko natoa na niko kwa nani? Hiyo rafiki yako. Fanya hivi. Namba ya nini bro? Call your MCA. Uh-huh. Yeah? Mwambie akupatie 20,000. Zenye nilikupatianga upelekea mahali. I just need them here. Sai. Hey, sawa unasema 20,000. Wewe hata unajua natoa mita. 20,000 ni kaso mbili. Hai. No, nataka unitolesha tie ulinunua. Nataka uitoe. Jumi unanitisha 20,000. Sasa 20,000 ni kaa nini? This. 20,000 ni nini kwangu? Mimi hadi nakupeleka kwenye nimejenga. Hai, rubbish. Toa shati. Pesa yangu hapa. Pesa yangu hapa. Pesa acha nikutumie. My money here. Pesa, muda, pesa yangu hapa. Simekutolea shati yako. Ikitoa yeah. 150. Nataka pesa yangu hapa. Hebu kiasi nichukue simu. We? Ombe 150 kwa hii kitu. Chap, sana kutumia sai sai, kuwa mpole. Na wewe kila kitu yenye nimenini pesa yenye nimeinvest na wewe kila kitu tumie pesa yangu unitumie urudishe tumie bro unaweza kuna kashati kadogo acha nikutafutie kama hapa naweza pata sijui kama naweza pata hapa acha nikutumie hebu nipe hiyo nini yako yenye unatumiwa nayo huko hakuna mister yani mimi undoleshe shati mbele ya watu eh uh-huh. Alafu uweze nitumie tu pesa yangu si unipe namba nikutumie ni nini hata hiyo simu nifuate letters ai a simu sikupati wewe sema kenye unataka simu ni yangu simu ni yangu hata kama ni ulinunulia it doesn't mean ati nini wewe kenye unataka tu ni 20,000 niekelea hapa na wewe shati shati nimechukua kofia si yangu kofia chukua simekupa shati shati nimechukua simu sikupei sema pesa nikutumie leta namba leta namba nikuwekea weka namba fanya hivi eh wewe mimi story yangu hiyo ifunguke Story yangu mimi na wewe haiwezi enda hivyo. Fanya niambie MCA akupigie akununulie simu. Si ni sawa usitoe hivyo. Bro nisaidie kapi. Nisaidie pini. Nimemnunulia simu. Anything. Yaani unitaka nikupatie. MCA. MCA si itu mimi hadi niko na ile acha hii simu. Nikikutolea simu zenye niko nazo hii hata ni trash. Wenye ulipewa na MCA. Of course. Hii hata ni ya 5k, nikikutolea nyanko na ya 30k, unaweza anguka hapa chini. Nisaidia pia. And let me tell you, hii ni this case. Hata ikuwe low courts, hata tuende milimani, hakuna shida. Shati. Kwa nini unaongea hivyo? Shati ya 150. Hata ikuwe ya so, hata ikuwe ya 50. 150. Ni yangu. Kila kitu yangu unaleta. Kama hii ndio ulikuwa attract na wasichana hii. Hey! Hii ndio ulikuwa na vaa wasichana wanakufuata kukufuata. Bro kapini sina walai. Wanakufuata kukufuata. Fuata hiyo line kwa mtina yangu. Haina shida, take it. Take it, mimi sina shida. Bro umesema una kashati. Ati nini? Sina kapini man. Uko na kapini? Lakini sioni haja ya nini kuachana tafadhali. Ati uoni nini? Haja ya kuachana. Hey! Ni kitu mnaweza sio. Acha nikuambie, mtoto anazaliwa na anakufa my friend na mnazaa mwingine. Tunaachana nini? Ndapata na mtu mwingine na tuoane even hata kama niko na mtoto. Kwanza I'm so lucky. Ni msichana. Ukiwa na mtu msichana, hakuna mtu hawezi kuoa. Last week my best friend aliolewa na wanana watoto wa vijana wawili. Sai. Hey, penye yako acha tu. Mm. So mimi wezi ni swa mtoto mmoja huyo si stress. Ingekuwa ni so watatu ingekuwa shida. Kwa hiyo I'm very comfortable. Yeah, I'm comfortable and relaxed. Yeah.
kuongea hivyo. Una embarrass mbele ya watu kumtolesha shati ya 150. Hata ingekuwa ya 50 bob. Hehe, hii lazima ungetoa. Nataka uaibike ndio wasichana wanyolea kikuuliza sijui nini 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 sijui nini umeunga. Walipata nani na cheat? Mimi ama wewe? So unajua kuna dem fulani nilipatana na yes kwingine. Na sikutaka kukuambia nilikanyagia hiyo story even before achana na hiyo story nikakanyagia. Akaniambia boy wako anaendanga gym. Huko gym kuna kwa wasichana na kujanga. Mmenanga huko mna nini? Mnaanza ku romance, mnafanya nini sijui nini, mna cuddle. Mimi nikakanyagia. So nikanyamazia. Unajua mimi nakuwa tu I just look naangalia tu na nyamazia but nikiamua kulipuka my friend. Hey. So ndio maana ulilipuka. Bro va kofia. Va kofia usijali. Mimi usijali. Yaani umeona tu umfanyie hivyo. Si ati nimfanyie hivyo. Hii ni maisha. Mtu ako jobless atafuti kazi. Mimi nikae hapo mwanamke nimfeed. Nimlipia rent. Ulikuwa unaongea hivyo tukiona hapa nyumba? Najua siku anaongea hivyo but. Siku anaongea hivyo lakini mimi nakuuliza wewe mwanamke mwanaume mzima. Mwanamke hata uzunguke Kenya mzima abroad. Ulisikia wapi mwanaume analishwa na mwanamke? Where? Hebu tuone sasa hiyo nipeleke. Nione huyo mwanamke anakaa aje. Mwenye analisha mwanaume. Nipeleke sasa hivi nikaone. Unionyeshe huyu. Huyu. Uniembarrass mimi. Mhm. 150. Hey. Nakwambia hata si 150. Hata kai za socks ni mimi ningekuwa nimekubaiye ungetoa. Hata hiyo trouser ungeenda uchi nyumbani. Yeah, really? Yeah. Ungeenda uchi. Na pesa yangu? 20,000. Si umekataa nikutumie umechukua simu na kutumia na nini? Si umesema unajua kila kitu, unajua pin. Jina inaleta yako nini ingine enda withdraw ujilipe hata ukitaka kujilipa na 100k mimi sina shida pesa ni kwa madam ulikuwa unambaia nguo ndio ukuja kumwaibisha mbele ya watu sasa mimi huyu alikuwa ananiambia babe hebu nibaie hina mimi nambaia so it's like amekuja hapa ameanza kuniongelesha vibaya na ni mimi nimemlisha huyu amefika hivi na hizi nguo anavaa dini zangu ananiambia nini mimi he he mimi bro usijali just toka uende go home, tambaya ingine. Sawa. Lakini ukitoka hapo ujue kuna polisi yako hapo. Wacha aende. Wacha aende ndani huyo. Hii ni police case. Wacha aende ndani. Kevo, Kevo. Mweke kwa gari. Mweke kwa gari. Enda, enda. Ah, wani. Enda, unaenda polisi. Lazima siendi. Lazima mulete mtoto. Siendi. Kevo mchukue. Naniambia nini siendi. Lazima utajua ujui. Goja ofisa afike hapo. Anyway, my guys. Wacha nitafutie Mr. hapa kasati ka anaweza vaa na ndio at least aweze kurudi form. Anyway guys, let's meet on the next episode. We love you. We salute you.